Welcome to Manji's Tools and Hardware. Tunauza generators, wheelbarrows, mashine ya kuchanganya zege. Pia tunazo grease pump aina mbalimbali, mashine za kukatia mbao, jeki za magari, mashine za welding, battery charger. Na compressors, tunachonga funguo aina zote na pia tunauza kufuri na vitasa aina mbalimbali. Pia vifaa vya migodini kama safety boots. Nunua spanner original na tool box aina zote. Bila kusahau polish mbalimbali za magari. Raincoat pia tunazo. Bidhaa zetu ni original na huduma yetu ni bora. Tupo jijini Mwanza, barabara ya Kenyatta, jirani kabisa na stendi ya Igombe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0755 712 714. Nyote mnakaribishwa.